andu aria medagiria thoko-ini ya Kongoe ya county-ini ya Mombatha matigetwo magitara hathara thutha wa mwaki munene kumahobaniria na gucina indo ciao na iria ni cia mamirioni ma mbeca. Mwaki uyu na uria utari uramenyeka kihumo kiaguo urerikana gukorwo cinite mwena uria utumagirwo nguo na gutiga onjoria makiria ya igana rimwe matari na wiki. Kwa hivyo tunataka uhuru mwenyewe pamoja na serikali ya county wakuje hatuwezi kuafford kujenga tena na pia mali yetu imechomeka kwa hivyo atuangalie. Onjoria ya ni makomithetie thirikari ya county na makiria ruhonge rwa kuhoria mwaki nikiria mugwite ni kwigucia hari gwikinyia kuona koro ni marekire mituki mwaki uyu ndungira theremire na gucungiriria hathara nene yo u. Ama ni madereva wangu wangu hiyo ngari njoo kama soko ni kubwa sana na inaishi watu wengi. So kama imende dilengari kitirua simu inafaa ifike hapa mara moja waweze kuokoa, lakini inachelewa kwa sababu na hata hakukuwa na njamu hapa kuingia light, hakukuwa na njamu. So ile kuzaliwa 30 minutes ambapo nyingine pia ilikuja ilikuwa na maji nyingine ikakuwa mapale sijui ilikuwa na shinda gani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county kuongoea kuwe na ngari ambayo itakuwa ni ya binafsi kwa soko. Oho ni mamenereithia togoria county ino kuona gutiri ono omwe weyumiritie hinde ya mutino uyu. Atuna mbele wala nyuma. Sei tunalia kuhusu mali yetu. Nimechomekewa kila kitu, sina mbele, sina kitu yote. Sijui nianze wapi kuanzia Monday, sina mali pa kwenda kazini. Niko tu kwa nyumba. Serikali naomba ingilie kati. Leo ojoria ya marenda uthuthuria barangi nyokoro ugitabanio. Amuriritire rita ria mbere mwaki uyu kumahobaniria na gucungiriria hathara. Hadu ini Hakameme TV, letu wale akwani wabui, wajuguna.